anarukia the Pluto. Si amefanya hata the Pluto anywe nywele. Umetoa ball ya Jude magambo. Eh, nilitoa. Anajua si acha juu. Yeye ndo alinipedo. So wewe ni muuaji? Mimi si muuaji. Right, bwana fresh mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi mimi najulikana kama Bright on the PL. Na nimekuandalia story fulani pale imetembea mtaani pale YouTube. Inasemekana ya kwamba Manzi wa Nairobi ameafia mimba ya Jude Magambo. So nimetafuta Manzi wa Nairobi hapa, nataka nipige story naye 2-3 nijue kama ni ukweli ama ni ku cloud chase, wana cloud chase hawa watu. Nimesikia ni ma cloud chasers vibaya zaidi, lakini sijui kama ni ukweli. Vipi mwanadada? Kwa freshi? Kwa freshi. Eh, niliangalia video fulani pale kuna 90,000 views ya jana, just 22 hours nimefika 90,000 eh. Hebu nikuulize mwanadada, nasikia kwamba umetoa ball ya Jude Magambo. Eh, nilitoa. Ah, ni ukweli ulitoa ball ya Jude eh? Eh. Nini ulifanya hadi ukaamua kutoa ball? Ilikuwa Jude. Mhm. Kutoka anze kusema nataka the Pluto, mimi niko na kuna life tunaendelea na yeye. Mhm. Jota pia vitu zingine ni mimi nilikuwa namuonyesha kufanya. Na hata yeye pia alikuwa anasema ana haja na mtoi. Na alikuwa anasema kuna demu nyingine pia kwa na mtoi wake hii nje, unaona? So haezi tulea, haezi lea watu wawili. Plus watoi si hao ni wangapi? Wanne. So hiyo ndio kitu ilifanya nikatoa. Hebu nikuulize kidogo mwanadada, kana kwamba yani hiyo mimba ambayo uliafia ni ya muda upi? Ilikuwa yao nili 1 month. Ilikuwa ya mwezi mmoja tu. Yeah. Unajua kana kwamba kidogo pale kuna watu ambao wanafuatilia video na unaweza chukuliwa hatua ya kushtakiwa jamani. Wajua kutoa mimba ama kuafya mimba ni kinyume na serikali ya Kenya. I see, life ni ya mtu. Life ni ya mtu. Eh, hey, you can do anything you want. You can't force. Kama mtu akua ready na mtoto, mtu yuko ready na mtoto. Hata hizi mashindano watu wanadunga, azisaidi utadunga na bado utapata mimba. Eh, hey, kama mtu yuko ready, yuko ready. So kitu kikazirisha kabisa hadi ukaamua kutoa mimba ni ile ulisikia kwamba jamaa wako Jude Magambo amecrashia the Pluto na mpenda zaidi hadi kukuliko. Wewe? Sasa hivi Jude amejua, sorry. Anajua si acha juu. Yeye ndo alinipedo. Yeye ndo alikupea pesa ukaenda ukaafya mimba. Eh. Yaani ni kitu mlikaa chini mkadiscuss mkaelewana mkaamua ya kwamba amtoe mimba. Eh. Ai. Sasa mbona mliamua kuua kiumbe na ambaye labda hajui hana makosa yoyote pale? Wajua ukifanyanga kitu unasemanga usamehewe kwanza. So wewe ni muuaji? Mimi si muuaji. Kutoa mimba ni kama kuua jamani, mwanadada umeua kiumbe. Sasa wewe ni muuaji tuseme. Hapana. So una feel aje sasa hivi vile umeafia bola, umetoa mimba hivi? Okay, the thing is Kenya imefanya nikwambie hivyo. Jota Jude alikuwa anajua niko na ball. Iko prank tulimfanyia. Unaona? So nilimfanyia na dem best yangu anaitwa Ruth. Tukaenda hosi, nikafikiwa nini hiyo kadi ya hosi kila kitu. So mimi nikakuja nikamwambia Jude I am pregnant. Jude akachange uso, akasema hey, I was not ready, sijui nini vitu kama hizo. So nilikuwa nataka kujua mbona ananiambia ayuko ready, unaona? So mimi nilikuwa najifanyanga naenda clinic. Aya, ikifika hiyo mwezi ndio nikaanza kwenda clinic. Nilikuwa na pretend, so unaona. Akakuja akaniambia the thing is you are not ready, kuna msee fulani ako na mtoto wangu nje. I'll give you the money. All right. Unaona, so mimi nikamwambia okay, nipepe. Nipe pesa. Akanipe. Kunipe nikachukua simu yake nikatafuta yule mwenye ako na huyo mtoto. Nikamuza unakaa wapi, akanielezea. Nikaenda nikamwambia kuna hii do nitakupatia, but me the thing is nilikuwa na prank Jude kama niko na ball. Unaona? So mimi sikuwa nayo, but the thing is Jude ni mtu kama tuseme ukifanya kitu na yuko ready huwa ana jam. Sasa ni kitu lazima mplan. Mkisha plan ndo
atasema it's okay vitu kama hizo na but pia yeye Jude mwenyewe anasemanga yeye anataka kubeba mimba. Mimi ushangaa anataka kubeba mimba aje mimba na Jude ni mwanaume. Baka nikamuuliza utabeba aje mimba? Ati hapana, kuna venye tu nitaenda kufanya. So mimi nikatulia nikamwambia okay. So I was wasting my time, tunakufanyia kila kitu kwa bed na kupanulia na pastels zote. Kumbe unaweza nipe do niende nitoe ball. So hapo ilileta issues, ndio akaniambia juu yeye alikuwa anataka Pluto, ndio maana alifanya hii hivyo. So mimi nikanyamaza. Tuliletana juu like tuseme even right now we are not talking. Wewe na Judy sasa hivi nyinyi maadui? Yeah, we are not talking. But sometimes anani text, si reply text zake. Wewe sasa ulikasirika hadi ukaamua kwenda kufanya hicho kitendo? So hiyo kitu mimi nitakwambia ilikuwa prank. Unaona? So nilikuwa nataka kujua mse kama wewe ukimwambia uko na mimba ata react a ajiona. So ndio nikaitanga hata nimemsahau Jude. Huyo anafanya interview. Kaambia nataka unifanye interview fulani fulani na Jude. Unaona? Na umuulize maswali. So Jude anasema ngani mimi ndio nilitoa mimba. But the thing is sikuwa na ball. Nilikuwa na prank. Hata hiyo kitabiko kwa hiyo jina it's not my real name. Ilikuwa ya dem fulani nilichukua juu niliona anaitwa like me. But jina ya pili ilikuwa different. Jude hata ajui jina yangu ya pili. Unaona? So ndio nikachukua kitabu. Ndio nikafanya prank nayo. Niko na video zote ni venye yako anajua na record kila kitu yenye tunafanya. Kidogo nikuulize hapa tukianza hii interview, mmeniambia kwamba we mwenyewe ulitoa ball ya mwezi mmoja na mwenye alikupea pesa ukatoa hiyo ball ni Jude. Yeah, so imebidi niseme tu kweli mbele ya kamera. Siwezi danganyana. Ni prank. Yeah, nisikie venye utasema. So ni prankiwa pia mimi au imekuaje? Nilikuwa nataka kusikia venye hata utaongea. So the thing is hiyo ilikuwa prank. I was not pregnant. Nilikuwa nataka kujua if kama Judah anaweza kuwa a good father to your children. Yeah, but he's not. He's not a good father. Yeah. Like sasa hivi mnaongeleshana ama pia ilikuwa prank? Sasa hivi mko pamoja ama mlikuwa sana? No, tulikuwa sana. Sasa hivi anarukia the Pluto. Si amefanya hata the Pluto yenyewe nywele. So the Pluto amenyoa nywele za Jude. Yeah. Yeye ni kwa nini ameamua? So I think ameona maybe ameona Jude anaona kaya maybe ana waje sasa sinajua Pluto anakuwa na ka baby face alafu kuna designer ndio kaka ndio mimi. Jude anaona kama ni deo akanyoa. Wewe tukimalizia malia zaidi, huyu mwanadada amedanganya kwamba mwanzo pale amesema kwamba alitoa ball ya mwezi mmoja. Sasa hivi amesema alikuwa na prank Jude. Swali ni je, pia mimi alikuwa ni prank? Keep on subscribing at Bright on the PL for more interesting stories and human interest stories. I'll see you anyway, keep on subscribing. Anyway, let's go.